Bae pia ako hapa. Makofi kwa Peter Kenneth. Haya, Mheshimiwa Raila Odinga, viongozi wote ambao wako hapa, watu wa Narok, Endo Soba. Mimi sitaki kusema mengi. Leo ni siku ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Niseme hivi. Kama jamii ya Wamasai, ule mtu ambaye atachunga mao ni nani? Mheshimiwa Raila. Ule mtu ambaye atachunga Masai Mara ni nani? Ni baba. Ya pili, uchaguzi uliopita wengine mulipatia Mheshimiwa Raila na wengine Mheshimiwa Uhuru, sivyo? Sasa wameshikana, sivyo? Kwa hivyo hizo kura zote mtapatia ba? Tumeelewana? Ya tatu, umejionea mzee hapa, unyenyekevu, sivyo? Ndio tunamuita baba, sivyo? Manake ni baba yetu sisi wa? Wengine wanakuja hapa wanajipiga vifua, wanaleta makasiriko. Siangalao kuliko mtu ambaye atakuja kuleta vita, sivyo? Ya mwisho, na wasihi, najua mnampenda baba, mchukue kura. Kila mtu mmechukua kura, nionyesheni wale wako na kura. Nionyesheni wale watapatia baba. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanti, asanti sana. Nafasi hii ndachukua kumkaribisha PS Ole Sunkuli aweze kuja kuzungumza. Karibu.